Naomba msamaha kwa mambo yote ambayo nilisema, na nimeomba msamaha kwa vitu ambavyo kwa uchungu ambao umetokea kwa familia yako ama marafiki wa familia yenu. Naomba tu msamaha, na naomba kila mtu msamaha. Mafans wangu hawako Kenya, Kenya hakuna bikira hata mmoja. Hakuna virgin Kenya. Hata Tanzania hamna na Uganda hamna. Nyinyi for example, Eric Omondi anasema Ringtone anawadanganya, anaishi Runda, anaishi Jogorot. Ringtone unasikia Kaspura anasema Ringtone amewekwa na mnyanya. Haya, so unajua ukisema nimewekwa na mnyanya unamaanisha mimi ni msharati kwa sababu naishi na mnyanya wenyewe kiaje, unaona? So akishamaliza hiyo. Hello nice people, welcome back to my channel. Of course it's your girl Vicky Wikina and we are here with one and only Ringtone Apoko. Sasa Ringtone. Hello. How are you? Welcome at Runda. Wow, you have such a nice place by the Ringtone. Sikupenda kwangu ni baba yangu ndiye aliona nimeteseka sana. Nimekula shida kwa street, akaona sasa ni wakati wa kurelax. So Yesu ndiye amenifanyia yote ambayo niko nayo. Mungu wangu wa mbinguni, baba ya mayatima, baba ya wajane, ndiye aliamua anifanye niwe venye niko. How much is this place, Ringtone? Maybe 300 million. Ni kama 300 million. Najua dola imechange. So saa hii naambiwa hapa ni kwangu hapa $3 million. $3 million ndio itakuwa kama 300 hapa. 3 million. Na kwa nini mtu anafanyaje kwa such a big place like this? All part of place. Sasa sitaki kukuambia siri zangu. Nitakuwa mjinga kuweka siri zangu kwa public. Then wale wananichukia watachukua siri zangu wazitumie wafaulu na wasiniambie asanti, waendelee kunipiga. So nitakwambia chini ya maji. But nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa kutoka kwa street mpaka sasa hivi. Anyway, let us start the interview. Let us get to know much more about Ringtone. By the way, invite kwa show yetu. Another show that we have. Niko welcome. Niko welcome sana. Chama, labda utuambie umekuwa vipi? How are you doing with your life? Mimi niko poa. Nashukuru Mungu na kwa kuendelea kunipendelea. Mungu ananipendelea sana. Na Mungu ameendelea akinifanya tu ning'are na shine. Watu wanashangaa ninatumia nini? Natumia word of God. Iko tu sawa. And of course tunaona tuko hapa hivi nyumbani and guys, as you can see pale hivyo kwenye background ndio nyumbani kwa Kerry. Sasa hakuna kuchukua nyumba yangu kwa video. Mliniambia mta edit out. Utakionekana. Sitaki maadui wangu waone vile nakaa vizuri. Sitaki maadui wangu kama akina Kaspura, akina Kiariji wasikie wivu. Waone vile Mungu anapenda watoto wake. Lakini chairman, sometimes ni vizuri maadui waone kazi yako. Okay. Yeah, it's good sometimes. Waone unaendelea. As much as your enemies, they have to see you growing. Nikimaliza nyumba, swimming pool ndio tunaendelea. Ikiisha, then nitawaita niwaoneshe. Kwa sasa iko work katika progress. Ringtone, tumeingia kwenye compound lakini gari hatujaliona. Mambo vipi? Nilishiwa siku hizi naendanga na mguu. Ukisema ulishiwa unamaanisha nini ili happen? Nilisota. Nilisota, siku hizi naenda mguu, sina gari. Lakini iko tu sana. Ni vizuri pia ku experience venye wananchi wana experience. Ndio sasa saa hii kienda town, unajua sasa hata naomba serikali tu introduce matatu za Runda hakuna matatu. So watu wa matatu pia tunataka route ya lakini inasemekana kuwa uliuza gari after mafuta imepanda bei. Unaona haiwezi manage hiyo bei ya mafuta ukaamua kuuza gari. Na hiyo nayo ni ukweli. Mafuta imepanda sana. Hakuna haja ya kuspend pesa mingi kwa mafuta. Mpaka nikaona tu niuze. Hata kuna mahali niliona hata walevi pia siku hizi kuna mtu alikuwa amebeba placard, niliona mahali. Placard inasema nao mafuta ya gari ni expensive kushinda pombe. Mpaka mtu ameinua placard anasema now drink don't drive. Yani kwa sababu sasa unajua mafuta fuel ni expensive kushinda pombe. Sasa watu wanasema watu wanakunywa pombe eti wazi drive, yani kwa walevi that is. But sasa kwa sisi kama sisi mahasla sasa tumeanza kuona tuuze magari.
Sasa kwa sababu mafuta imeenda juu sana. Na labda nini inaweza kuwa ina happen, sababu juzi tuliweza kuona rumors eti KRG amesota. Hapa tuko na Ringtone anasema ameishiwa. Shida iko wapi? Serikali ya Kenya haina pesa. Kwa nini unataka kuonesha uko na pesa? Wewe. Serikali ya Kenya inatafuta mtu yoyote mwenye anatoa pembe hivi yuko na pesa. Sasa saa hii hata maybe free advice. Saa hii ni time ya ule mtu yoyote ako na pesa. Wewe umeona mtu ako na pesa anasema ako na pesa? Mko Runda na mnasema hamna pesa. Anasema tu wewe umeona mtu yoyote mwenye ako na pesa akifanya ngwe? Anasema pesa haipigi kelele. Lakini kwa sasa mtu yote akona hata ukiwa na kakitu. Sasa hii watu wamejificha, watu wametoa pesa kwa akaunti zao, ziko kwa akaunti zingine, watu wamepeleka overseas. Unaona wenye akina Sauti Sol walikuwa nasema watu wanapeleka pesa ngambo. Haikuwa jokes. Hii serikali ya hasla sasa si mimi sinanga pesa. Mimi niko chini. Lakini wale watu wako na pesa, watu wameficha. Labda utuambie za ndani, mbona watu wameficha pesa? Because hatujui ni kwa nini. Actually, I think you have the reason to why watu wanaficha pesa. Si kwa sababu ule president yako hapa hakuna mtu hata akona pesa Kenya amjui. Ruto anajua kila mtu, anajua Ringtone, anajua KRG, anajua mtu. President wa Kenya wa sasa anajua kila mtu kwa jina. Ukifanya unapata battalion ya KRA kwa mlango. Kwa hivyo kuna uwezekano labda wewe wa hapa Kenya huna pesa, lakini labda ziko mahali sehemu nyingine. Mimi sina kitu. Hata kwingine. Pesa zangu ziko mbinguni. Mimi utajiri wangu uko mbinguni. Msiniletee shida. Mimi sitaki shida. Mimi utajiri wangu uko mbinguni. So leo tunaona hapa uko na Biblia. Hatuelewi ni nini inaendelea because I think ni mara ya kwanza tukifanya interview umeshikilia. Tumefika tukakupata uko na Biblia kwa mkono. So we want akitukujia kwa gate. Amekuja akiwa na Bible. Chama, kwani umeamua aje? Mimi siku hizi nimerudi kwa factory settings. Niko tu kwa mambo ya Mungu. Naendelea kujisharpen na word ya God kila siku. Na hiyo tu ndio niko. Mimi sitaki mambo mingi. Kwa sababu hii word ya God ndio imenifanya nifike mahali nimefika. Juu ingekuwa ni word ya binadamu, singefika mahali nimefika. Juu word ya binadamu za ndani za street wanasema sina talent. Hiyo ndio word ya binadamu. Lakini Mungu amenitumia bila talent. Za ndani za street zinasema Ringtone ni ugly, sura mbaya. Lakini hii Bible imekuwa ikinichocha vizuri sana na niambia venye mimi niko most handsome na ni created kwa na God alini create special. Hata hakukopi mtu mwingine, alicopy. Imagine. Ndio word ya God inanichocha. Na hii word ya God imekuwa ikiniambia hata wakati sina kitu niwe natumaini Mungu kwamba niko nayo. Na word ya God imekuwa ikini encourage hata wakati niko msick nikitaja tu ninapona. So mimi naona tu ni stick na word ya God. Kwa sababu tumefika katika generation shetani ndiye anaambia watu wa kanisa venye wanafaa kuwa wanakaa. Yaani shetani siku hizi amekuwa mang'aa mpaka anapanga mambo ya kanisani. Yaani sisi watu sisi watu wa kanisani hatupangi mambo ya ba. Lakini wenye watu wa ba ndio wanatuambia venye gospel inafaa kuimbwa, venye gospel inafaa kukaa. Yaani ukiona siku msanii wa gospel kama Christina Shusho, yaani aliona Kenya mzima hakuna mtu anaweza mpokea. Na Christina Shusho mimi ni dadangu nampenda. Lakini akaona Kenya mzima hakuna mtu yote anaweza mpokea. Mtu anaweza mpokea ni mtu kama Eric Omondi. Yaani Eric Omondi huyu unajua tu huyu mwenye ni msherati number 1 kwa advertise usherati. Anachukua wasichana 10 anaweka kwa room moja, anasema anatafuta Bible, kazi yake ni anakula wasichana watoto wa watu. Yaani hizo masiku zote ako nao hapo. Eric Omondi atoki kwa hiyo nyumba, ni kufanya usherati kila dakika na wasichana wa Tanzania, wasichana wa Uganda, wa Kenya. Huyo ndio anapokea, yaani anapokea Shusho. Eric Omondi mwenye anatembea uchi, mwenye anavaa nguo za wanawake, mwenye atujuangi kunaendaje, Eric Omondi ndiye anapokea Shusho. Nilishangaa sana. Chairman, kulikuwa na mwingine hakuwa kwa peke yake, alikuwa na Bani Asila. Unajua Bani Asila ni msanii wa gospel. Unamjua ama umjui? Si unasikia hata wewe mwenyewe umeng'ang'ana kuniambia mpaka umeinsist ni msanii wa gospel. So that means ajulikani. Wewe ndio umeanza kuintroduce. Unajua ungeanza kusema ungekuwa unataja juu ya nani, for example Masi Masika. Ungetaja tu jina Masi Masika ama Guardian Angel ungetaja na unyamaze. Specifically wa gospel. Nasema unakuwa specific kwa sababu hajulikani. Kwa sababu nakwambia hivi,
ungekuwa unanitajia juu ya Guardian Angel. Utaongeza sentence mbele, unajua Guardian Angel ni msanii mkali wa gospel. Ongetaja. Si mimi najua. Masimasika sinamjua. Dadion sinamjua. DK sinamjua. Hata Mashimwana sinamjua. Hata wale wameasi wengine. Wewe issue yako ni juu au kwenda kuchukua Christina Shusho airport ama you have an issue with Bani, you have a maybe tuambie shida yako iko. Okay, Bani simjui, so nimesikia hiyo jina kwako mara ya kwanza, sijaimsikia. Shusho namjua, nampenda na mheshimu. Niko tu na issue na Eric Omondi, siko na issue na Shusho. Niko na issue na Eric Omondi. Eric Omondi mwenyewe alikujanga akasema alianzia kanisani. Akaona mambo ya Mungu ni upuzi na ujinga. Akaenda akaanza ku advertise vitu za kidunia. Sasa nashangaa Eric Omondi anapokeaje Christina Shusho na sisi tuko kwa hii nchi. Sisemi mimi. Wasanii wa gospel tuko wengi. Na sisi wote ni marafiki wa Shusho. Umenielewa? Sasa alafu unakuja unapata mtu sasa kama Eric Omondi badala ya concentrate na mambo ya vitu za dunia. Yeye ndiye kwa hapo busy anasema wasanii wa gospel waliisha wapi? Msanii wa gospel aliisha wapi? Ngoja unajua, acha nikueleze. Tuliisha wapi? Nyimbo tunatoa. Ni ile generation yenye tuko iliharibiwa. Unajua ile generation yenye tuko saa hii wale wasichana wanatesa hata nyinyi yote mlikuwa mnatusikiliza gospel tukiimba. Wakati ma DJ wa gospel waliona waache kucheza Ringtone, waache kucheza Daddy Owen, waache kucheza wale wasanii wengine wote, akina Emoji, akina nani, wakaona wanataka kufanya transition waende kwa bongo. Walikuwa wanaita bongo gospel, wakahamia kwa Bahati na wakahamia kwa Will Paul. Na siku tukapata tukasema tumefanya kazi ya Mungu, sisi kama wazee sisi na title. Hao tulijua tu ni wapita njia kwa sababu hawakuwa na foundation ya Mungu. So wakakuja wakafanya sinema yao, wakamaliza, wakabeba generation ya wale watoi wote walikuja, wakawabeba wakawapeleka kwa mambo ya dunia. Saa hii Bahati, sasa unaona Bahati akona followers wengi, Will Paul akona followers wengi. Juu ile generation kwa hiyo muda ndio mtandao sasa ilikuwa imeshika, kama ni Instagram ama nini. Walibeba watu kwa hiyo time wakawapeleka wote kwa bar. Hii generation yote inapenda ulevi. Yaani saa hii Ringtone nikitaka saa hii ngoma yangu trend number 1 Kenya kwa siku mingi. Niseme napenda pombe. Ngoma yote napenda pombe. Nipe pombe ama nivute bangi ama nifanye nita trend sana. Lakini nikisema Yesu amenifanyia delete aliyekujeruhi moyo mdelete mfanya ni haiwezi trend. Ita trend kwa nini? Watu wataki kuambia mambo mazuri. So sisi kama wasanii wa gospel tupo. Ni ile generation ambayo watu wa secular wali confuse, tunajaribu kuirudisha back. Na ile ikikataa hii generation pia imetoka. Pia sasa tuko na generation nyingine mpya yenye sasa hii itatusikiliza tu. Nyinyi mmeharibika. Nyinyi akina yani hii generation ya Eve Mungai, sijui wewe, sijui nyinyi wote mmeharibika. Nyinyi hapana watu. Kwa nini? Nyinyi mpendi Mungu. Hivi labda, let me take you a little back 2 weeks ago. Of course, before we get to the current issues, Eric Omondi aliweza kuzungumzia kitu na akaweza kuwataja, akasema kwamba nyinyi Ringtone, Bahati ndo reason labda tuko na shida ambazo zinatuface as Kenyans because you have failed as a gospel artist. I don't know whether you saw that and maybe what are your thoughts on that? Nikitoa nyimbo yangu ya delete, nilitumia Eric Omondi clip kapis. Nikamwambia Eric Omondi sasa poa. Akaniambia Ringtone nimeona hiyo clip nitapost. Akupost. Diamond akatoa. Alipost. So ndio tuache kufanya hapa double standard. Mimi nyimbo yangu ya delete nilitumia Eric Omondi kwa WhatsApp na hata evidence iko, nilimtumia clip na akaniambia atapost. Hakupost. Diamond Platinums wakati alitoa alipost. Sisi nina wivu lakini alipost ya dunia. Sisi kwa sababu ya Mtanzania, hapana East Africa ni moja. Alipost nyimbo ya secular ya gospel post. Sasa tuseme tu ukweli, Eric Omondi hakuna kitu yote anaofa gospel, ni kupiga kelele na ndio apate likes. Anataka kutrend. Eric Omondi tu anataka kutumia gospel kwa sababu kuna shida kwa gospel, anataka kuitumia tu yani kujulikana. Hakuna solution anatuofa. Ametuofa solution gani? Na yeye alafu on top of that, mambo ya Mungu, giza haiwezi panga light. Light ndio inaweza amua izime ndio giza ingie. Sasa sisi tunaendelea kung'ara tu. Hawa watu wa dunia hawa kina Eric Omondi ni kupiga mdomo, wataje kitu ili wapate likes na warudi kwa mambo yao.
Chairman, to add on that, juzi kuna video ulifanya about to Eric. Na uliongea ukiwa na machungu sana. Na hiyo video raise eyebrows. Uko nje ukiangalia hata comment section watu wamedeal na wewe vile inafaa. Wanasema kama ni hiyo akili ndio uko nayo peke yake, sijui labda uende utafuta akili nyingine mahali. Like ukiangalia watu wamekuwa attack sana. And maybe why did you decide to do that video? And also maybe what you are saying to clarify on people who are watching you right now. Was it true ama uliamka tu ukasema wacha tu niongelelee hivi Eric? Maybe kwa wale hawajui, it was an issue about Ringtone na mama ya Eric Omondi. Ni mama anti ya Eric Omondi ule wa Kisumu. Sitaki kuongelea sana. Nimeweza kuongeleshwa na mchungaji wangu akaniambia nisiende hiyo direction, niachane nayo. Hata nilikuwa na nudes. So it was true. Mimi nasema tu hata niko na picha za uchi Eric Omondi alikuwa amenikasirisha akisema wewe ni uongo, hata ningerelease, lakini za Eric kama za mama anti. Mama anti akiwa na backslided mimi, lakini sasa nilijua kuanguka si hoja ni kuamka na kuendelea. Labda kabla hujaendelea unaweza tuambia ilikuwa lini? Mwaka gani? Sitaki kuongelea sana. Itaanza kuleta changamoto. Sasa unajua nikiongelea lazima watu wajibu, lazima watu waseme. Sasa itaendelea kuwa gumzo. So mimi nilifanya dhambi na mama anti ya Eric Omondi, lakini nimeomba msamaha kwa Mungu na nimeweza kuamka, nimejirudia, nimeendelea. Najua shetani angetaka saa hii shetani akiongea through midomo za watu anawaambia basi kama ni ukweli wewe hujaokoka, but kuanguka ni kawaida. Kila asubuhi tunabeba msalaba na kufuata Yesu. So mimi nimebeba msalaba wangu, ninaendelea na kazi yangu ya injili. Nataka tu ili pia nataka ku advise tu Eric Omondi aachane pia na mimi, jina langu aachane nalo, na Kaspura aachane na jina yangu. Wanasema eti mimi nimewekwa na mnyanya Runda, jana kesho unageuka wanasema naishi Wanye. Mara unasikia Eric Omondi Jogorod, mara Eric Omondi anasema mimi ni conman. Hizi vitu pia zimechangia kuharibu gospel, kwa sababu hao wakisema hizo vitu kama hizo, na mimi ndio number 1 gospel artist Kenya. Yani mimi ndio top, mimi ndio ule the best kwa sasa. Guardian Angel ni rafiki yangu ananifuata huko nyuma kidogo. Sasa chama apart from moja kwanza nimalize. Mimi wakini accuse, sinaona mimi kama team captain. Wakini accuse kama team captain, wana accuse timu mzima. Lakini imagine ukweli ni kwamba mimi mmekuja hapa, mimi mnanijua. Unasikia Eric Omondi anatoka anasema Ringtone anaishi kwa Airbnb. Mara unajua sasa hizi vitu zinafanya naonekana muongo, na hizo ndio zimefanya gospel imekufa. Siku wataanza kunisema ukweli. Kama niko na makosa waseme ukweli, Ringtone ako na makosa. Siku wataanza kunisema ukweli, gospel itarudi. So waacha kunipiga. Mimi Mungu ameniinua, mimi ndio kielelezo. Mimi kwa sasa ndio kichwa. So watu kukupiga ndo the reason watu wanasema gospel industry haiko. Sasa si unasikia wanasema uongo. For example, Eric Omondi anasema Ringtone anawadanganya, anaishi Runda, anaishi Jogorod. Ringtone unasikia Kaspura anasema Ringtone amewekwa na mnyanya. So unajua ukisema nimewekwa na mnyanya unamaanisha mimi ni msharati, kwa sababu naishi na mnyanya wenyewe kiaje, unaona? So akishamaliza hiyo wanasema gospel imekufa. Umenielewa? Hata kwanza Kaspura amekuwa akijaribu kunimaliza kwa sababu anasema Guardian Angel ndio the best. Akimaliza tu hivi kidogo anasema Ringtone anaishi Wanye kwa ploti ya sijui ya mama nani, na hapa sijui ni. Unajua sasa kwa nini wananiwekelea uongo alafu wanageuka wanasema industry imekufa? Si wanao wanatuua. So wanatupaka matope. In short, you are the richest gospel artist. Si kupenda kwangu. Niko richest Africa mzima. Afrika mzima. Kwa gospel. Wow. Niko richest. Let me kidogo kumalizia sasa kwa hiyo issue ya Eric. Umesema umeomba Mungu msamaha. Na watu wengi sana walikuwa wana request u apologize kwa Eric kwa mambo ambayo ulitamka, because issue ilikuwa wewe na Eric, lakini ukakuja kuleta mama yake pale. So people were requesting you to apologize to Eric. Are you ready to do that? Na apologize sana tena sana kwa mambo ambayo nilitamka ya ukweli, lakini naomba msamaha. Lakini yalikuwa mambo ya ukweli, lakini naomba msamaha kwa kuyasema. So sitarudia tena. Hata saa hii wacha ni delete hizo nudes. Saa hii na delete.
hata ndio hizi hata ziko na file. Wacha Trudy atakuwa witness. Nazidelete saa hii. Haya. Labda ukidelete aim yako wakati ulisema unataka kuzirelease ilikuwa gani sana? Kuaibisha shetani. Nilikuwa nataka kuaibisha tu shetani na nimedelete. Trudy ameona nimedelete. So pia wewe ulikuwa kwa hizo picha? Si ndio? Sasa unajua sometimes shida yangu, unajua sometimes unajua mimi ni kichaa wa Yesu. So na mimi kichaa yangu ni mingi kushinda ya Eric. Nadhani kwa sasa mimi ndio nawazidi nyote kichaa. Mimi ni kichaa kikiruka. Lakini damu ya Yesu na control. So nilikuwa nataka kuonesha Eric Omondi mimi ni kichaa zaidi, lakini nimeacha. Lakini kuna swali umeulizwa pale na ili happen lini, because chama ni wewe tunakujua wewe umekuwa ukitafuta mwanadada, umekuwa single, umekuwa unatafuta mwanadada ambaye anaomba sana, maybe pia virgin tuseme hivyo, na tunashindwa. Mbona unacheka? Mimi sikusema hivyo. Lakini unaiput. Mimi nilikuwa nasema nataka mdada mwenye ameokoka, hata kama ana watoto wangapi, bora wasipite 4. Umeelewa? So hii nyingine umeniwekelea. Sikuwa natafuta bikira mimi. Hawako. Kenya hakuna bikira hata mmoja. Hakuna virgin Kenya. Hata Tanzania hamna na Uganda hamna. Nyinyi wote mmeharibika, watatoka wapi sasa? So swali langu ni wewe umekuwa tu umetulia, kila mtu akawa anajua Ringtone sidhani ako na mrembo mahali. Hata tumefika hapa tujaona ni wewe peke yako venye uko hivi. Sasa tutashindwa, kwani ili happen aje mpaka ukajipata hiyo situation? Najua naona nyinyi ni waerevu sana. Mnajaribu kunirudisha kwa ile point nimeikataa tena nimesema ni kama wakati ukiomba msamaha kwa Mungu ukifanya makosa. Mungu anakusamea na kuulizangi ilikuwa aje ama ulifanywa na nini. So kwa hii pia mimi nimeomba msamaha kwa Eric Omondi vile ambao mmesema na watu wamesema. Muongeleshe kwa hizi kamera. Haya, so Eric Omondi wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda mrefu. Nataka leo kukuongelesha direct. Eric Omondi umenikwaza sana kwa muda mrefu. Eric Omondi umekuwa ukiniongelelea uongo, unafanya mpaka mafans wangu, umfanya mpaka sasa naacha siitwi makanisa venye nilikuwa naitwa kitambo, my events siitwi kwa sababu watu wananiona kama mkorofi. Juu hata kama wewe ni wa shetani uko na voice yako inaweza sikika. So Eric Omondi umeniharibia jina muda mrefu. Nilikuwa nataka pia mimi nitumie hii kulipiza kisasi, lakini nimeacha. Na nimeomba msamaha kwa mambo yote ambayo nilisema, na nimeomba msamaha kwa vitu ambavyo kwa uchungu ambao umetokea kwa familia yako ama marafiki wa familia yenu. Naomba tu msamaha, na naomba kila mtu msamaha. Mafans wangu na wavalue sana. That's why mmeniongelesha sana kwa ukali. Nimeomba pia pole. Mafans wangu ndio wameniambia lazima niombe msamaha, nimeomba msamaha. So Ringtone, mnaongea naye ama mlimalizana? Tukishaomba msamaha tumefunga chapter. So tunaomba tuongee chapter nyingine. Poleni sana. Najua nyinyi ni wadaku, mngependa udaku niwapakulie, lakini sasa hii hatufanyi udaku. Nimeomba msamaha Eric na familia yake na watu wote, mama yake, aunti zake, family, everybody. Na waomba msamaha, nisameeni. Hata msifikirie zaidi, mnisamee tu. so Ringtone